Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza lotus balls. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Na ukitizama hii video mpaka mwisho na utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivi au pia zaidi. Unaona? Tamu sana. Na unaweza ukatengeneza wakati wowote ule. Kwa mahitaji utahitaji lotus biscuits 12 kama hivyo. Alafu utachukua ziplock bag yako na utaweka zile biscuits zako humu ndani. Na sasa hivi tutachukua rolling pin yetu kama hivyo na tutazipiga na kuzivunja biscuits zetu mpaka ziwe chengachenga kabisa. Au pia unaweza ukatumia grinder, chochote unachopenda mwenyewe. So leo nimetaka kuonesheni hii process ya kuvunja kwa ziplock bag. Okay. Unaone na utamimina mchanganyiko wako kwenye bakuli kama hivyo. Alafu utachukua tena biskuti 12, any milk biscuits, au unaweza ukatumia digestive biscuits, zozote unazopenda mwenyewe unaweza ukatumia. Okay, na ratio yake itakuwa hivyo, 1:1. So utachukua 12 za biscuit na 12 za digestive au za milk biscuit, zozote utakazopenda mwenyewe kutumia, basi utaweza kutumia. So nitaweka pia kwenye hiyo ziplock bag na nitaregelea na ile process ya kuzivunja mpaka ziwe changa kabisa. Unaone, tunataka ziwe chenga kabisa kama hivyo. Alafu utaweka kwenye ule mchanganyiko wako. Na utachanganya vizuri. Alafu sasa hivi nitatumia vijiko viwili vya Biscoff spread kama hivyo, na utaweka kwenye mchanganyiko wako wa zile biscuits. Alafu pia nitaongezea na vijiko viwili tena vya cream cheese. Okay. Na utachanganya vizuri. Tunataka donge letu liwe kama hivyo, lakini kama utapenda kuongezea biscuit spread na cream cheese ili donge lako liwe la shikana zaidi, basi unaweza ukaongeza.
Okay, sasa hivi nitachukua kijiko kimoja kikubwa na nitascoop. Alafu nitafanya balls kama hivyo ndogo ndogo. Au unaweza kutumia kitu chochote kile ambacho utatumia kupimia kufanya balls zako ziwe sawa sawa. So mimi nimeweza kutoa balls 11. Okay. So inategemea na wewe mwenyewe size yako unaweza kutoa ngapi. Alafu pia utachukua chenga chenga zile za biscuits za Lotus kama hivyo, na utaweka zile balls zako na utazikot na hizo biskuti kama hivyo, unaona, na utaweka pembeni. Okay. Na utaregelea na hiyo process mpaka utakapomaliza balls zako zote. Unaona, sasa hivi Lotus balls zetu zipo tayari kama unavyoona. So nitachukua Lotus biscuits na nitapambia hapo pembeni. Alafu nitachukua hii Lotus spread na nitaweka kwa microwave kama kwa sekunde 15 ili kuyeyusha kama hivyo. Alafu nitanyunyiza kwenye hizo balls zetu kama unavyoona. Unaona, na sasa hivi Lotus balls zetu zipo tayari kuliwa. Tamu, tamu sana, na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele lopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yote naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona, tamu tamu sana. Bila afya na maasalama.